Lakini hata nyinyi mbona hamna huruma? Sasa zikizeni kwanza. Sasa hospitali nimejenga. Equipment nimeweka. Fence nimekubali. Ambulance peke yake sasa. Si hata ambulance kama nanunue. Kwani hii pesa yake anafanya ya nini? Sasa hata nyinyi. Hapana, mnanitesa, hapana. Sasa mnasema tena nunu ambulance. Hapana. Sasa nyinyi. Si mnaniumiza? Ninunu ambulance. Aya wewe bwana PS, tafuta ambulance, letea hii watu. Tumekubalia.